Wengine wanatuita wapinzani. Hey, mimi siwezi kuwa mpinzani. Mimi we are a team waiting to take over the leadership of this country. We want them to tell us a lot more so that the country can be free. Wakawawa 75, sasa wamewawa wengine zaidi, wengine abducted, inaongeza abductions. Yaani kushikwa kinyume na sheria. And we know them, we'll call them out. We'll call out those Subaru abduction squad. Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe tena. Maajabu haya kwamba Mungu ametuwezesha ili kuja kujumuika nani. Kwa hivyo Mungu asante sana. And Mheshimiwa Asante, Mheshimiwa MCA, Mheshimiwa Maimai, Mheshimiwa Deputy Governor, asanteni sana kwa makaribisho yenu kwa niaba ya wenzangu hawa ambao tulikuja kufanya mambo mawili. Jambo la kwanza lenye umuhimu zaidi ni kumwabudu Mwenyezi Mungu. And so we are saying, may the vision and the mission of glorious gospel center flourish to the glory of God. Amen. Not for anybody else's glory. So we are here. I still stress, we need to humble ourselves in the presence of the Lord, because tukijiinua basi we're inviting mengine ambayo hayafai. Jambo la pili ambalo limetufanya tuje hapa ni kuabudu pamoja nanyi na wenzetu ambao waliteswa wakati wa maandamano. Unajua hapa biashara ziliharibika, wananchi waliumizwa, na wengine wakashikwa kinyume na sheria, wakawekwa ndani ya korokoroni isiyojulikana, isiyo halali. And because some of them are here, and I want to ask Bob Jagi asimame hapo. He is a face of this resistance. Bob Jagi is not an angel. He is a sinner. I am a sinner, only saved by grace. So some of the things may have gone wrong, and others may have blamed him for it. So we are here to seek forgiveness, but also to thank God for saving and sparing his life. Amen. We are here to thank God for not just you. Kwa niaba yake na wenzake kama vijana Jamil na Aslam ambao hata sasa wako mafichoni na wanamulikwa na macho ya dunia nzima, Human Rights Watch organizations duniani kote, and others ambao wajulikani. Alizo watatu wanajulikana. Juzi tulikuwa Kibera, watu wa Kibera, as we were talking about demolitions ya manyumba zao, hawa walikuwa nasema hata kama demolition hapa jameni vijana wawili wamenyakuliwa, hatujui wako wapi. Na serikali yenyewe imekubali kwamba zaidi ya watu 100 hawajulikani mahali walipo. So we wanted to take this opportunity to Bishop Mangeti and Madam Mangeti. Kwanza wewe umekuwa mjasiri sana. Kuna wimbo nimefurahi sana, kijana na anasema, anaimba niko na siri naye Yesu. Aitwaje? Israel Boni. I want to invite us, that's the only time I can ask us to stand. Tuimbe huyo wimbo kwa sababu Bishop amejua siri ya Yesu na kuna ujasiri. Tumefika mahali tuwe wajasiri. Jimi wa njiki kashikwa, kawekwa korokoroni, familia kavamiwa.
Hata mama mzazi ajui takalofanyika. Tukija hapa tuna habari kwamba watu wameamka wakamwaga damu kwa mlango wake. This is not the country we want to see. So Bishop Mageti, ombea amani Kenya hii. Naombea kwamba wakora wanyamazishwe kwa jina la Yesu. Wangapi wanaamini hiyo? So, are we able to get that? Nina, nina siri na Yesu, yanifanya niweja siri. Kwa amani na yadiki, yanifanya niweja siri. Yani burudisha, nikiruka ruka, hosana amen. Thank you, hosana amen. This is why we are here. This is why we are here. Wana EPZ, who seem to constitute a very significant membership of this church, we thank you. Thank you. Like EPZ can grow 24, 44 if you have correct leadership in this country. That was the vision. Leo, tumeamua hata, kwa sababu tumeona tumeandamwa na polisi. Tumepata pale Mlolongo, just you. Atina adama Kalonzo na Eugene na mbaba yao na Kioni. Pengine Jimmy walikuwa natakuta, unajua mekuzoea. Madana aja mekuzoea Jimmy, akasikia fununu anakuja huku. Hey, Jimmy karibu ufanya tushiko wa. Lakini we mjasiri. We are standing in solidarity with Jimmy and others who feel their basic rights are aggressed upon. Basic rights are human rights. This is why katiba ambao tunaifurahia zaidi. Kipengele cha 43. Natambua kabisa haki hizo, hizo za kimsingi. Ambazo haziwezi zikadhulumiwa bila kuwa na matatizo katika nchi. Kwa hivyo askofu, mimi ukikubali tutarudi tena. Tumeona haja iko hapa wazi, sio? Yaani hii kanisa la Mungu linakuja. Hey, we cannot live there with clear conscience, Jimmy. Hey, ile nilikuwa nimebaki naye. I gave my offering. If you allow me, we'll also give 100,000. All to the glory of God. Sasa, sisi, wengine wanatuita wapinzani. Hey, mimi siwezi kuwa mpinzani. Mimi, we are a team waiting to take over the leadership of this country. Properly, the alternative government in waiting. Kwa hivyo hakuna mambo ya woga, we say it as it is, so that we can at least redeem this nation. Watoto jensi wakajitokeza, wakauawa kinyama. Additional to wale waliuawa 2023, wakati Azimio ilifanya maandamano Kenya nzima, wakauawa 75, sasa wameuawa wengine zaidi, wengine abducted, inaongezwa abductions, yani kushikwa kinyume na sheria, and we know them, we'll call them out. We'll call out those Subaru abduction squad. Amen. In the name of God, the Father, the Son, and the Holy Spirit, you will not succeed. You will not succeed. I want to appeal to the new IG. Those are your papale, and let I Kanja, don't agree. Stand there and make the difference. So that all of us will feel secure. Hakuna Mkenya akona amani, because ajua atanyakuliwa usiku wa manane,
na kupelekwa mahali pasipojulikana kinyume na sheria. Wanasheria wanajua sheria habeas corpus. Uwezi kushikwa kinyume na katiba kwa zaidi ya masaa 48 bila kufikishwa mbele mahakama. Mahakama ya Kenya, nawashukuru, nadhani sasa mahakama imepata ujasiri pia. Adjudicate on the future of our nation with dedication. We appeared when Jimmy Wanjigi was taken to court. And in fact, in the case of Bob Njagi, tulikuwa naeka Mkunji police station, tukimwangalia mambo, nalikuwa na wakili mwenzangu, Eugene Wamalwa, and we went there to make sure that Jimmy was not molested and that he was produced in court promptly. It was when he was leaving Kamukunji that he was abducted out of a matatu at Mlolongo. No wonder the guilty are afraid, Bishop. Ya nini kuleta police Land Rovers leo Kitengela na Mlolongo? It's a shameful act. This is not the nation that the founders of this country, the forefathers, envisaged. And therefore, they're running away from diversionary, and we're looking at this as a diversionary aspect, we become militia. A government that obviously has failed, and the blame game continuing. Mheshimiwa Maimai, nakushukuru, wewe azimio. I want to suggest mambo ya Kenya kwanza kule kwa bunge. Let them wakandarwa wanyoroshani. Because they're going to tell us a lot. We want them to tell us a lot more. So that the country can be free. Lakini msio watu patua shilingi 100,000, unaweka sahihi. We don't want to go that way. Hey, before you sign, let us know what it is all about. We are not here. We don't want to agree to discuss those diversionary tactics. Jimmy atawelezeni akipata nafasi. Without Finance Act 2024, there is no valid government in place. Hakuna. Hakuna kabisa. Parliament, the 13th Parliament, was impeached by Kenyans on the 25th of June 2025. Impeached. Under Article 1 of the Constitution. Huyu senator anajua vile walipitia huko chini kwa tano. I don't know the senators rush to the same place. Hawa ashimua my mind and then mulifanya vizuri mukajenga hiyo tano. I'm told my friend speaker alitoka hapo na ambulance. Hey, speaker wa bunge anajifanya mgonjwa kwa ambulance. Kenya. So therefore, history of this country was written, and therefore as believers, we have to take note. And as I said, anything subsequent, trying to take, assume nothing happened, wanaeta wakora na watoto, they took under Article 1, where the sovereignty of the Republic is vested in the people of Kenya. They can exercise that sovereignty, Bishop. If you want me to join you in your next sermon, Kenyans have two ways of exercising their sovereignty. Number one, through their elected representatives. Through their elected representatives. In the case of the 13th Parliament, instead of their elected representatives waiting to receive the memorandum ya kutoka watoto, walitoroka. Wakatoroka. So, Kenyans were left with no option but kuchukua mamlaka yao kikatiba directly. Either through elected representatives, MCA, magavana, my MP, Congressman Rep, or directly. This is what happened on June the 25th. And that is an amazing achievement under Constitution 2010. I don't want to belabor the point. Tulikuja tu kwa maombi. Kama tumekosa hapo kidogo tusamewe, lakini vizuri ujue Kalonzo na timu yake wanakuja ni watu sampli gani. Wana shida ya kiroho kwa sababu ya nchi yetu. Na hata nyinyi kanisa kumbukeni, there is now a motion to regularize. Mimi
Mimi naona ninangojea nione how many bishops are going to go to the streets. Because msipofanya hivyo, hata nyinyi hata nyinyi. Hey, the freedom of worship is so guaranteed. Mutalipa kodi. Hey, mukilipa, don't say we never told you. And don't wait for Jagi na Kalonzo na my friend Bwana Magoguria. Kemani Mheshimiwa Jeremia Kioni anamuita anabeba masufuria. It's not a madman. None of us are mad people here. But we love this country so much and will not allow anything, even those with disability kama wanja here. Hawabaki nyumbani. Wanakuja. Kwa hivyo Kinagaki, who live in this place called the Kitengela, stand up and be counted. Stand up for your country. And like a scout, some of you, I used to be chief commissioner of scout, we are prepared all the time. A scout's honor is also to be trusted. Muwe trusted. Leaders, do it. We are telling Kenyans, you have a possibility of putting in place trusted leaders. Not ones who get in one ticket and want to separate tickets and move in some different direction.